Mimi sitaki hayo masharti, nimeshindwa na sirudi tena kuanzia leo bwana. Maisha ni kama mlima wa Kilimanjaro. Ukitaka kuona, wewe sikiliza, acha tamaa mtoto wa kike. Yaje Kijicho, yani wewe mpumbavu kweli yani. Wewe unanipeleka kwa mijitu mijinga kama ile. Yule mganga gani bwana? Masharti kibao. Wewe unaweza kupata huo mkojo au? Sikiliza, unikwambie kitu kimoja. Kwanza umenipotezea muda wangu. Kuanzia leo yani mwanangu, wewe usinipigie simu wala nini. Mimi na wewe udugu tushaua hapa. Sawa? Wewe unanipeleka kwa mtu ili mradi mambo yawe magumu. Au mlishaongea mnataka kunifanya mimi zezeta, si ndio? Au unataka wewe hayo mambo? Pengine unataka wewe utajua unaonea wivu tu bwana. Wewe utakuwa unaonea wivu tu. Samahani sana. Wala sikujua. Basi tufanye kitu kimoja. Umesikia Kipala wewe rafiki yangu wa muda mrefu. Basi nitakupeleka kwa mtaalamu mwingine. Yule achana naye. Hata mimi mwenyewe nimechoka kweli yani. Alivyosema eti mkojo unapata wapi? Kwanza nyoka mwenyewe ukimfuata sana kugonga. Bwana sikiliza bwana, nikwambie udugu wetu tusiue bwana. Mimi na wewe tumetoka mbali. Tena koma kabisa yani, mimi na wewe hatujatoka hata mbali. Kuanzia leo hapa ndo tunaachana yani. Achana na mimi kabisa, usinitafute. Nitatafuta mshikaji mwingine, nitamfuata mwanangu kule, nitaongea naye. Atajua jinsi gani ya kunisaidia. Wewe achana na mimi kabisa. Yani nimeshakwambia matatizo yangu. Alafu nanipeleka kwa jitu ambalo alieleweki. Kwanza yule hata sio mtaalamu. Mimi nimekutafuta kweli kweli. Kwenye simu upatikani, nyumbani kwako haupo. Yani nina siku kibaya kweli Mwarabu, mimi na hatujaonana. Umeona bwana? Nikasema nije hapa kazini kwako Mwarabu bwana. Sikiliza nikwambie. Mimi bwana iki chakula nitalipia. Lakini ujue bwana mimi na matatizo. Mwarabu yani nina matatizo kweli yani. Umeelewa bwana? Yani matatizo yangu ukiyachukua ukijaza ile mfuko wenyewe unamwagika. Yani kiukweli yani mimi sielewi. Yani sina mbele wala nyuma. Yani hapa kwenye nimechanganyikiwa kweli yani. Nikasema nije kwa ndugu yangu bwana wewe. Nikwambie kitu, hata hela ya msosi hapa nimebakia wa leo tu. Kesho sijui Sasa Mwarabu ndugu yangu bwana, nimekuja unisaidie kwanza. Unisaidie kifedha na kimawazo pia. Sekeleza Kipala, wala usio la shaka Kipala. Wewe ni rafiki yangu wa kitabu kweli. Ananiambia bado la matatizo gani? Wala usijali, kwa chakula mimi nimekupa bure. Wewe niambie tu Kipala, wewe ni rafiki yangu. Niambie la matatizo gani la kusumbua. Unajua Kipala sio kama Kipala yule ndio kujua. Hata hivyo umeonekana kabisa kama umechakaa. Yaani sikuelewi kabisa. Unashila kweli. Sema mimi niko tayari kukusaidia kimawazo na kukusaidia na kifedha pia. Wala usijali bwana. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo kweli. Wewe tunaelewa mwenyewe Kipala tulipotoka mimi na wewe. Yaani unajua nini rafiki yangu, nilikwambia kitu kimoja bwana. Yaani ya maisha mimi hata sielewi. Yaani unajua nini nilikwambia? Nilikuwa na rafiki yangu yule pale nani ujue? Nilikuwa na rafiki yangu yule nani, nikasemaje? Yule rafiki yangu huyu nani Kijicho huyu. Nikamwambia Kijicho mimi nina shida. Kijicho bana nitafutie mtaalamu. Kijicho akanitafutia mtaalamu. Akanipeleka huko Majibueni huko ndani kabisa huko Polindo. Nikaenda ngakutana na jitu moja hivi. Jitu alieleweki yani hata nguo hafai. Akanifanyia mipango pale eti mwisho wa siku ananipa masharti. Ananiambia eti nitafute mkojo wa nani sijui na nani na nyoka sini na nani. Sasa mimi nimeona hiyo masharti magumu kweli. Siwezi. Sasa nikasemaje? Nikasema nije kwa rafiki yangu hapa. Rafiki yangu Mwarabu hapa utanisaidia. Yule mimi nikaona mzushi tu kama ananipima hivi. Na yule jamaa Kijicho nikamwambia, kuanzia leo usinitafute tena maana mshenzi kweli. Ya nini na wewe walia nini kama mtoto mdogo Kipala wewe rafiki yangu? Mbona kwa mpumbavu kiasi hicho? Japokuwa nasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na hilo jambo si ndio umenielezea bana, usilie. Hapo uko kwa mimi mwenyewe nitakusaidia. Umesikia Kipala? Mimi rafiki yako kitambo sana tangu kipindi kile. Si unakumbuka? Sasa wewe kwani unataka nini? Unataka maisha mazuri au unataka hela ya kutumia au unataka kazi ya kufanya? Sikiliza nikwambie. Kikubwa hapo kwanza upate kazi pale. Nikutafutie kazi ufanye ili upate hela. Umenielewa bana Kipala? Mimi kwanza leo nakupa kazi hapa unafanya. Wewe utakuwa manager hapa. Mimi nitakuwa niko nyumbani. Maana yake kweli nilikuwa namtafuta mtu kufanya kazi hapa kumsaidia kikazi nisaidie. Sasa wewe kwanza leo utakuwa manager hapa kwenye hoteli yangu. Alafu mimi nitakuwa bosi wako, sawa? Hii kazi nilishakupa. Hapa kidogo unapata hela. Ukipata hela mwenyewe utajua unafanyaje huko mbele. Umenielewa? Lakini inahitaji ulie kiasi hiko. Kwa sababu mimi rafiki yako nipo basi ndio chako. Umenielewa Kipala bana wewe? Haina haja yako ulia. Umenielewa? Ukilia kwanza unakufulu. Alafu ukilia na kwa sio vizuri. Unaharibu kabisa machozi yako na macho yatavimba bole. Umenielewa bana? Sasa wewe
kufanya, sikiliza, kazi ndio ushaanza hivyo. Sasa hivi ushaanza kazi mapema, fanya kazi sasa. Mshahara nitakulipa mwisho wa mwezi, nitakulipa hela nyingi tu, wala usifikirie, wala hata sitaki kukuambia nakulipa shilingi ngapi. Sana bana, nimekubali bana hiyo kazi, niko tayari bana, kutokana na sasa hivi life yangu imeenda ovyo, basi mimi nitafanya bana. Sawa bana, nashukuru sana Mwarabu, yani nakushukuru kweli kweli, yani wewe ndio rafiki yangu akufa na kuzikana wanasema, yani wewe rafiki yangu wa kitambo mwingine hakuna kuja kututenganisha, yani wewe bana umenisaidia kweli kweli. Ataweza ile kazi kweli? Hivi kweli ataweza kweli? Hawa analetea habari za kitoto, sije baadaye akaanza kunizingua. Lakini sawa bala, ngoja nimwangalie, nikimwona tabia yake inabadilika nampiga chini. Mala watu wengine ukiwapa kazi hawataki kufanya kazi. Sikiliza, mtu ukimpa kazi anataka ufanye kazi. Kama unataka kufanya kazi, acha kazi uone kazi kupata kazi. Yule jamaa mimi nimempa yeye kazi, nimwangalie kwanza, alafu mwishoni nijue anafanya ipi muda. Lakini sasa moja kwa moja nile zangu kuamina, ninakuamina migoko pale kwanza, nikajipumzishe kabla hata kwenda nyumbani. Nikajipumzishe pale nikale masotojo, maana yule mtoto mimi namkubali kweli kweli, yani nilifanya mimi mpaka akili yangu inaenda mbio. Wewe ujue, ujue mimi na migoko mimi namkubali. Lakini nilikwambia kitu kimoja bana, hakuna kitu kizuri kama ukiwa na hela afu ukiwa na mwanamke mzuri, una enjoy kweli kweli, ila bana mimi na wasiwasi kweli, na yule kipala yule, inawezekana umaskini wake umekuja kwa sababu ya wanawake. Mala kipala yule hataeleweki, nilikuwa namkataza kweli kweli, lakini ngoja nikibona nalizingua la mpiga chini.